Sikia bila Rifa anasema pale. Nije sikilia kidogo. Uamuzi ni wa Rifa ndiye atakayeamua. Tusikie vile Rifa anapuliza kipenga basi. Haya. Kama anarudia au kama ndio inaendelea. Haya. Wacha tuone muamuzi vile anavyoamua. Ehe. Hapa naona kuna kama Rifa anasema kwamba wapate kurudia tena. Wapate kurudia tena ni kama kuna mwingine amejenga kibanda kwa shamba la wenyewe. Wapate kurudia tena. Kwa mara ya pili. Mimi ndio majengo. Rifa maamua anarudia. Kama mchezo arudia tena kwa mara ya pili. Sasa unajua mara nyingi hatuwezi toa uamuzi wakati tunala. Tunawahusika wakuu. Tafadhali tunaomba mpatie referee nafasi. Tupatie referee nafasi tuweze kupata uamuzi wake. Referee anasemaje? Referee anasemaje? Wanasema watu wa Bukoba wameshinda watu wa West Pokot. Kisha baadaye tuingie kwenye kipindi cha watu wazima. Wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Tunamalizia malizia siria. Yes sir.